السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. ويقول الرسول صلوات ربي وسلام عليه: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، إخوة الأعزاء، بعدكم شكور من يزم سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نأماني متمبت محمد صلى الله عليه وسلم. Tutupa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kuhudhuria tena katika swala hii ya Ijumaa. Khutba ambayo insha Allah tutakayokuwa nayo yatuzungumzia hii aya ambayo kwamba tumeisoma, moja kasika sifa ambazo kwamba si mzuri, hazitakikani, na ni sifa ya al-hasad. Na hatukusema hivi basi labda tuwakusudia pengine tumo ndani ya hasadi tumevama. La, ndiyo wajibu wetu tukumbushane mazuri na huku tukihimizana ya fadhail tuyafanye, na tutahadharishane sifa ambazo kwamba si mzuri, ikiwa zipo tuziwate na ikiwa hazipo tuzidi kuzikimbia sifa hizi. Haya ndiyo malengo ambayo kwamba makhutaba huwa wakusudia wakati tukizitaja vitu kama hizi, kwa sababu kuna asifatu al-mahmuda, kuna na asifat al-madhmuma. Kuna sifa mzuri, na sifa mzuri taban zikipatikana katika mahali hutengenea, na kuna sifa ambazo kwamba ni mbaya zikipatikana mahali huharibika. Mengi katika mujtama utaona kuna magonjwa, si magonjwa ya mtu kuwa au mwanatumbo, wala na kitwa, wala na sukari, wala na pressure. Huwa ni ugonjwa huwa al-hasad umetambaa katika mujtama. Kila ukiuangalia utaona mujtama wazorota, hauendelei, hakuna mafanikio, huwa kuna kitu chaitwa al-hasad. Kiwa kipo kwenye mujtama tukiondoe kiotataka mafanikio. Kikiwa kitabaki kitu katika hichi katika nyoyo zetu itakuwa ni matatizo makubwa. Twende katika aya kisha tuangalie namna ya kukumbushana sifa, kwa sababu ya tuathiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwenye aya hii: khaslatun shaytaniya dhamima. Atueleza jambo, sifa ambayo kwamba alionayo shaitan tangu kumhusudu baba yetu Nabi Adam. Kwa nini akafadhilishwa Nabi Adam? Kwa nini akaletwa ulimwenguni? Walaqad karramna bani Adam. Kwa nini apewe utukufu? Hizi ndio hasadi huanza hapo. Kwa nini apewe elimu huyo? Kwa nini apewe mali? Kwa nini asikilizwe? Kwa nini apendwe? Kwa nini nyoyo za watu ziweza zapindukia kwa mtu kama huyu? Hasadi wa ni sampuli kama hii. Huwa haridhiki, huwa hajui, hataki kujua namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya mambo. Mungu Allah yafalu ma yasha, amempa elimu huyu, amempa mwendo mzuri, amempa mali, amempa kusikilizwa, dhalika fadlullah yuti man yasha. Na wewe tamani we kama yule zile mzuri bila kuondokewa. Haya ni mambo mazuri, lakini tabani itakapokuwa ni chuki ndani ya moyo, kwa sababu hasadi uza alhiqdu, chuki za ndani zile. Kwa nini apewe hili? Kwa nini hili? Sasa utakapata kumhoji
aliyempa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo utakuja kuingia kwenye hasad na matatizo mpaka kupatikana matatizo. Kwa hivyo hii ni khaslatun shaytaniyah dhamima. Hasad ni sifa, ni jambo ambalo kwamba shetani hulitumia sana katika mujtamaa. Na ndio akalipeleka shetani katika kwa wanafunzi wake Mayahudi. Hii sifa ya hasad akaipeleka kwa wanafunzi wake Mayahudi, ambapo kwamba ni min sifati al-yahudi. Mayahudi utaona ni ukafiri wao ni mauhasidi. Kwa nini mtume wa mwisho hakuwa ni katika Mayahudi, amekuwa ni katika Waarabu? Hasad. Lakini yaarifuna kama yaarifuna abnaahum, wakimjua mtume sallallahu alaihi wasallam sana hata kuliko watoto wao, lakini walimpinga mtume kwa uhasidi. Na mpaka leo Yahudi ni yule yule, kupinga Uislamu, wapinga Waislamu kwa kikweli kwa uhasidi tu, lakini majua Waislamu katika ndia ya sawa. Hata ule rahib akamshauri ammi yake mtume sallallahu alaihi wasallam, rudi naye, huyu ndiye mtume wa mwisho. Ukienda Sham huko, basi Mayahudi ni mahasidi, watamdhuru. Na mtume tena akawa ni mwenye kuregea Maka baada ya kushauriwa kwa hali namna hiyo. Kwa hivyo hasad ndiyo sifa za Mayahudi. Mayahudi na wao sifa kama hii wakaipeleka na wao kwa jukuu zao, kwa wanafunzi wao ambao kwamba ni almunafiqun. Sifa hii mbovu yenye kuleta matatizo, yenye kutuzorotesha katika mahali, shaitani sifa yake kaipeleka kwa wanafunzi wake Mayahudi, na Mayahudi na wao kaipeleka kwa wanafunzi wao ambao kwamba ni munafiqun, kama namna anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya Qur'ani. Sababu hasidi hasfurahiki. Hasidi akikuona wewe waendelea huungulika. Hasidi za zote atakuona wewe waanguka tu, biashara imefeli, watu hawataki tena kukusikiliza, wewe umekuwa mjinga wa mwisho, wewe waokota makaratasi, wewe wasema peke yako peke yao. Umemwona yule, sasa uhasidi wafurahi vile. Lakini akisikia amefanikiwa, ametoka namba ya kwanza, amefanya kazi nzuri, basi hana utahara, hana. Hii ndio hasidi namna alivyo. Na ndipo pale wanazuoni wakatuambia, na utamuona yeye hataki kujidhihirisha kwa kuwa naye ni hasidi, lakini kisha hudhihirika kwa ule ule mdomo wake, huja ukampotea. Mara akaanza kusema, ndio tena ika bomu likafituka tena. Mara nyingine huonekana kwa vitendo, kwa sababu sisi alhamdulillah tuna macho kwa tuona hili limefanya. Ukiliangalia utaliona dhahiri huu ni uhasidi tu hapo uliotumika. Mtu amekuja ameharibu kitu chako bila sababu, mtu amekuja kuharibu heshima yako bila kufanya yote, mtu akutukia bila ya sababu. Hasidi hana sababu. Wewe utashtuka kuna mtu hukutukia tu, na ukiangalia hakuna sababu ambayo kwamba kusababisha ile kutukiwa. Hukumfanyia maovu yeye wala wewe, ni mustaqim upande wa Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje utukiwe mtu kama huyo? Na kwenye Uislamu ni kumpenda mtu ambaye kwamba mwenye miendo mizuri. Haya utakuja uyakuti. Hukumdhulumu yule, hukumtukana, hukumfanya lolote, la pengine wewe wamshinda kwa kitu fulani, imekuwa sasa ndio sababu yeye hataki kuiona neema kama yule. Na kila mwenye neema nyingi ndio husudiwa zaidi, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mapirigo. Ukimwona mtu husudiwa mara nyingi, huwa ana mazuri mengi, huwa ana mema mengi. Yule ambaye kwamba hana mema ni maovu tu, nani atamhusudu vitu kama zile? Nani atamhusudu mwenda wazimu? Hakuna. Lakini anayehusudiwa ni mtajiri, ni mwenye elimu, ni mwenye kusikilizwa, ni mtu wa kisawa sawa. Utaona wa min sharri hasidin idha hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusudiwa. Wa yakadu alladhina kafaru lazliqunaka bi absarihim. Haya ndio utaona. Kwa hivyo na Mayahudi wakawa huwafundisha wanafunzi wao ni munafiqun, kama namna anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tusibika hasana, wewe Muhammad na masahaba mkipata wema, mkienda mkipigana kwenye vita. Leo mtume amepata mazuri, ameshinda kwenye vita, ni furaha, ameshinda maadui wa Mungu. Tasuhum, jambo kama hili hulitukia wao, wakawa hawana raha katika Madina kule. Wakisikia mtume Muhammad umeshinda masahaba, huwa hawana raha.
Ujitafuta mahali pa kuingia hapa paoni. Hii ndio wanafundi wa Mayahudi na Shaitani namna walivyo. Wakiwaona Waislamu wamepata mafanikio wa hawana raha. Hii ndivyo mahasidi, ndio Mayahudi, ndio munafikun. Wakati wakiona mambo ya Kiislamu yanawiri ni mazuri, ukimwona mtu hayapendi mambo kama yale, basi ni dalili ya kuwa ni hasidi. Ndio aya namna inavyotuambia, wa in tusibika hasana, ukipata wema kishinda kwenye vita, tasuhum, huwahuzunisha jambo kama lile. Sasa mambo yakigeuka, wa in tusibika musiba, sasa ukipatikana na msiba kama Uhudi, ukatokea kupigwa mtume, kuuliwa kina Hamza na Mushab na mahali pengineo, wate watambe sasa katika miji. Yakuluna, husema mao, zunguka wakisema, kad akadna amrana, sisi tulitukuhadhariban, tulijua Muhammad vipi ataweza kupambana na watu kama wale. Minkabli, sikutoka mwanzo ban, tulijua wamejifita kio na mtume kumetokea tofauti. Huu sasa waanze tena wale munafikun kuzunguka tena, na hii ndio wale mahasidi. Ukiharibikiwa sasa ndio utamuona tena, sasa tulijua yeye fanya mwanyanki mbele mbele, yeye apenda kutetea sana, yeye ni shekhe sana, yeye ni mjuzi sana. Tena utaona maneno namna anavotoka ya kufitwa, lakini kisha baadaye huyakalipuka. Ndio Mwenyezi Mungu anambia, husema tumetukua hadhari zetu sisi. Wayatawalla wa hum farihun, huku huondoka na huku mefurahi, walitakalo limepatikana. Walitakalo lile la kushindwa, lile la mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hiyo, basi wao huwa wafurahia na huku waondoka, warudi na huku hali yao ni hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anambia, bali nyinyi Mayahudi mwamhusudu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ma a'tahu Allah min ni'mati an-nubuwa, kwa Mwenyezi Mungu amempa utume, nyinyi hamulitaki hilo. Na mawahusudu masahaba wake, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewapa tawfik, wamemwamini mtume Muhammad na wautetea Uislamu, na mwatamani zawal hadhi al-fadli, utukufu kama huu uondoke kwa mtume na masahaba. Kwa hivyo mjue, sikuanza hapa, Mwenyezi Mungu asema faqad a'tayna dhurriyata ibrahim min qablu, kizazi cha nabii Ibrahim kabla mtume Muhammadin, liwapa kitabu, kawapa hikma, kawapa mambo wa mulkan wasian wa mulkan adhima, kawapa na ufalme mkubwa sana kawapa. Kwa hivyo sikuanza kumpa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali ilivyo. Ndio nyoyo zikipendana hushikana. Nyoyo zikipendana kwa mahaba ya kisawa sawa, hushikana nyoyo kama zile. Hasadi na chuki na nyinginezo utaziona huwa hakuna. Na ndio Uislamu. Uislamu ulikuja kuondosha hizi chuki na hasadi. Uislamu ni dini iliyokuja kupiga vita kwa ukubwa sana. Na ukisoma kwenye mafundisho mbalimbali, ulikuja kupiga vita vikubwa sana za mtu kujidhihirisha dhul wajain. Akija mbele yako hakuna mzuri kama yeye. Akiondoka utafuta sumu ya kukumaliza. Wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinim qalu inna ma'akum mustahzi'un. Hao wanafundi wa shaitan. Vitu kama hizi za wajihain, akija mbele yako basi mzuri akusifu, akiondoka utafuta namna kumaliza uhasidi na chuki ilivyo. Uislamu ulikuja kupiga vita hivi kwenye Qur'ani, kwenye mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu kaweka kupendana, kuondosha chuki, ili kupatikane mafanikio ya ulimwengu, ya utulivu, ili tuipate akhira yetu. Ndio mtume sallallahu alaihi wasallam amethalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil wahid. Islamu ni kama mfano mwili mmoja, kikiumwa kiungo basi viungo vyote huitikia. Na ndipo pale mtume sallallahu alaihi wasallam bashara sahabiyan annahu min ahli aljanna, mtume alimbashiria sahaba akisema ni katika watu wa peponi, kwa sababu ya kusali sana, kwa sababu kufunga sana, kwa sababu kutoa sana. La, alikuwa akifanya mambo kama mambo mengine masahaba anavyofanya, lakini alikuwa hana hasadi, hana chuki, hana kinyongo.
Na hapa tukifahamisha hivi, mtu akafanya ibada zote lakini ana kinyongo, ana asaje na chuki, kuna taabu kuipata pepo. Lazima ibada zafanywa na nyoyo ziswafishwe. Ndio huyu sahaba ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hueleza asiye ya dukhulu alaikum rajulun min ahli aljanna. Mtume akasema hivi sasa kuna mtu wa peponi ataingia. Kukaonekana kuna sahaba kaingia. Siku ya pili kikao kile kile kimeketi tena, Mtume akasema yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, mtu wa peponi ataingia hivi sasa. Mungu ashamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu pia yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna. Abdullah ibn Amr bin al-As akasema sitoweza kustahimili, wacha nikajue ni sababu gani ilonisababisha kuingia katika pepo huyo. Kamfuata ule mtu akamwambia, mimi tumekosana na babangu na nimeapa siku tatu mimi sitokaa, sitokwenda nyumbani babangu, kwa hivyo mimi ni mgeni wako siku tatu. Nataka uniruhusu nikae nyumbani kwako siku tatu. Sasa masahaba walikuwa na pupa la kutakujua mambo ya kheri na pepo. Kakaa siku ya kwanza kwa ule sahaba Abdullah bin Amr bin al-As, kazi angalia ibada zake ni tahajudi chache, ibada zake chache. Huyu mgeni akawa na ibada nyingi kuliko yeye. Siku ya pili kadhalik, siku ya tatu hivyo hivyo. Ndio akamshika mkono akamwambia, la, sina utesi na babangu wala na mamangu, lakini nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wewe ni katika watu wa peponi, nasi sikukuona ibada nyingi, hebu nifahamishe ni kitu gani ambacho kwamba kimekuingiza katika pepo. Ndio akasema, mimi ubavu wangu hauambati kwenye kitanda, isipokuwa na mimi sina uhasidi, sina chuki na mtu yoyote. Hii ndiyo hali yangu siku zote. Akasema hili umetushinda, kwa hili sisi hatuliwezi, wengi hatuliwezi. Hii ndiyo hali ya kujipamba na sifa mzuri. Hii ndiyo hali ya kuepuka sifa ambazo kwamba ni za chuki, za matatizo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iyyakum wal hasad, iyyakum wal hasad, na watahadharisha na hasadi, fa innal hasada yakulu al hasanati kama taakulu an nar al hatab. Mtu ana mema mengi, mtu ana mema mengi ameyafanya na hufanya, tahajjudi jumatatu, siku nyeupe, siku nyeusi, aya siku zote ufunga, lakini kuna ugonjwa wa alhasad. Mtume atuambia, fa innal hasada yakulu alhasanat kama taakulu an-nar alhatab. Wewe tizama mahali umeweka kuni na moto, hakubaki kitu ni jivu. Kwa hivyo na hasadi hujazikamaliza amali zote zile. Kwa hivyo hii ndio hatari ya kujipamba na sifa hizi ambazo kwamba hii moyo ambao kwamba si mzuri. Yawezekana mtu kafanya mema mengi kisha baadaye kawa hakuna chochote, ni habaan manthura. Tume akaba tutahadharisha tena, dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasad walbaghla, umetambaa ugonjwa ambao kwamba uliokuwako kabla ya nyinyi wa Mayahudi, ni hasadi na albaghla. Na shetani ndio hupalilia sana, kwa sababu shetani alikata tamaa watu hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu, watu hawatoabudu masanamu. Kila kiangalia watu wabudu masanamu, mati Muhammadi hakuna. Kumshirikisha Mungu ni mmoja, Muhammadi ni mtume wa Mungu, Isa ni mtume, hanandia. Ndio kautafuta ndia ya kuingiza watu katika pepo, katika moto. Ndio akainihi alhasada akaingiza kwenye nyoyo ili wasipate pepo. Kwa sababu ni hivi niwaambiwa, hasadi mema yote huliwa, kuna cha pepo tena hapo. Kwa hivyo huu ni mtego wa shetani mkubwa wa alhasad. Na Mtume akawa tutahadharisha, huu ni ugonjwa uliokuwako, kwa hivyo usije ukaingia alhasad walbaghla. Haya ndiyo kwa ufupi, na ndiyo matatizo mengi utayaona. Mara nyingi huwa ni hivi, mara watu kiwangalia hawelewani, pengine kiwangalia watu ni sampuli moja, toka mji mmoja, kuswaliwa msikiti mmoja, mambo yote, na mara watu wamekuwa si pressure wala hai nini, la, kukiangaliwa huwa kuna vitu kama hizi lazima zisofishwe kwenye nyoyo, ndiyo tutaweza kuenda kwa ndia mzuri. Lakini nyoyo zitakapokuwa na al-aswad, nyoyo ni nyeusi, hujidhihirisha ni nyeupe kisha ndani ni nyeusi kama kaa, ndiyo matatizo haya yataondoka. Kila bana
hapa kuna grupu mbili hakusikilizwani, hapa kuna nini mbili, hapa kuna vitu viwili, kila ukizita amali ni mbili mbili tu, ambako kwamba kwenye Uislamu ni moja. Ni watu wote waatasimu bihablillahi jamian, ni nguvu moja, ni mapendi, ni hili, ni kuondolewa. Leo kiangalia ni mikao, ni vitu, mara nyingi wa vitu zenda sampuli kama hizi, na ni mtego wa shetani ambao kwamba aliotumia baada ya kuona amefeli kwenye watu kuabudu masanamu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusafishe na sifa hizi mbovu, atupambe na sifa njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.